Watu wa Siaya, nataka niwaulize, iko mtu ama watu wanaweza kuwekea baba mtego? Iko mtu akifikiria utawekea baba mtego, utajipata umejitega wewe mwenyewe. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Wale wa kuwekea baba mitego watajitega, hawatajitega? Baba ndio. Simesikia Joho amesema muko kwa serikali leo, kesho, mtondogo, mwaka ujao, hata muhula ujao. Siaya mko hapo? Muko kwa serikali? Ndani, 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 ndani kabisa. Na mwisho kabisa, Your Excellency, nimesoma kitu kutoka watu wa Siaya na watu wa Nyanza wote. You are a great people who have gratitude. You have been given 2 cabinet secretaries in government. You have shown gratitude. What about us who have not less than 7 cabinet secretaries and a deputy president? We should be at the forefront of showing gratitude and supporting your government, not sabotaging your government, not blackmailing you, Mr. President. And I want to assure you, just like the people of Nyanza support your government, the people of Mount Kenya, the people of Rift Valley, the people of Coast, the people of Northern Kenya will support your government without blackmail, without sabotage, because we are all one united people under the Republic of Kenya.